Aliamka tu vizuri, akakuwa kwa shughuli za nyumbani. Alafu kumalizia hivyo, kafika jioni, nikamwambia apasue kuni. Akapasua kuni, akaenda tena mtoni. Hasa kurudi wenzake wakamwambia ati tutaenda Matanga kwa mjomba yangu na tutaenda na wewe. Na ilifika wakati Maja kamwambia hapana, mimi sipendi maneno kwenda kwa Matanga. Ukimaliza uchukue kitabu usome na wenzako.